Ni kweli mwanangu Ana, sikatai unachokisema. Unavyosema tu wanaume hawaaminiki, ni kweli kabisa. Ni kweli mtupu, lakini sio wote. Kwa mfano mume wako Ana, tuseme tu kweli. Hata wewe mwenyewe nafsi yako inakusuta. Mume wako ana matatizo gani? Hebu fikiria, tumemfanyia mambo mengi mengi na aliyagundua yote, lakini hakuwahi hata kukufukuza. Alijua kabisa mimi sio mamako mzazi, mimi ni shangazi yako. Alijua tulimletea baba bandia tena mlevi. Alituma wapelelezi wakapeleleza huko kijijini, wakajua kila kitu, lakini ana ashe kukufukuza kukupiga kwa sababu ya hilo jambo? Hajawahi. Hebu fikiria mwanaume gani anaweza kuvumilia yote hayo. Yaani mwanamke muongo na ndugu yake ni muongo, lakini kakaa na wewe kana kwamba hujamfanyia chochote kile, wala mimi haje kuniambia kitu chochote kile. Mume wako bana Ana ni mwanaume bora. Sasa kama ndivyo ninavyosikia hivyo mwanangu, ulikuwa umefikia hatua unashinda ba, unalala ba au unarudi saa 8 za usiku, lakini mume wako kakuvumilia yote hayo. Hajawahi wala hata kukupiga. Hebu fikiriana, hata kama ni mimi ningekuwa ndo mume wako, nisingeweza kuvumilia. Ningekuwa nimeshakutimlia mbali. Hata kama ungekuwa ni wewe Ana, usingeweza. Lakini mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Wewe umepigwa pigo moja tu, lakini umeanza kuchanganyikiwa. Unatamani hata kufa. Jionge pigwa hata angalau mapigo matatu au manne hivi. Usingekuwa ushakufa wewe Ana. Unavomfanyia mwenzako ubaya, fikiria nikifanywa mimi nitajisikiaje? Unajua mwanangu, mshukuru sana Mungu, mume wako kwanza hana hasira, afisosha anakupenda sana, lakini hana namna. Haya leo yafanya hana namna. Mimi ndo Juma. Ola, unataka kunifelisha? Amwezi, amwezi. Nasema hamwezi kunifelisha mimi. Acha mama auze nyumba. Acha mama auze nyumba. Auze kabisa hiyo nyumba nipate pesa mimi. Namuomba Mungu asaidie tu. Mungu asaidie mauzo yaende vizuri. Mama watafute viongozi aongee nao wabadilishe usahili wa hiyo hati. Auze nipate pesa. Nirejee kwenye biashara zangu kama zamani. Sasa wale wabaya wangu, jiandeni kuteseka. Wewe mchawi kalaba kokote uliko, jiandae kuteseka. Nasema nitaanza na wewe kwa sababu wewe ndio kidudu mtu uliyevuruga mfumo wa maisha yangu. Wewe ndio chanzo cha kumtoa Sofia kwangu. Mchawi kalaba Ana, kokote uliko, naelekea kupata pesa sasa, utaniona. Wewe Shomile na Azam, tafuteni pa kwenda. Sina muda na nyie. Washenzi nyie. Wasaliti nyie. Ala, mimi nakuwa mtu akua na deki chooni mimi. Navaa gloves muda wote. Kumbe Katunzi ndio mshenzi hivi. Mjinga mmoja. Alitufanya sisi wote wajinga. Yaani kakuharibia mfumo wako wa maisha yote. Kakufanya umefeli shule, umefeli chuo. Kakuchezea we kama kukuacha. Kumbe zote zilikuwa ni mieyusho. Siwezi kukubali. Siwezi kukubali mwanangu akuchezee na mimi bado nipo hai. Haiwezekani. Yaani atajua atafanya nini. Ninachotaka mimi akufanye mwanamtindo wa kimataifa. Mdada wa kimataifa. Yaani atajua yeye ama zangu ama zake. Atanijua tu. Mpumbavu, mshenzi mmoja. Yaani atajua yeye. Mwanangu, hata usijali. Usihofu mwanangu. Yaani amekublock, amekuwa unfollow Instagram. Siwezi kubali mwanangu. Sasa mama, unadhani wewe Katunzi utamfanya nini? Utamfanya nini mama wewe Katunzi? Zaidi ya mama ya kujiaibisha tu. Kumbuka mama ni mtu mzima. Ukitaka kushindana na Katunzi kwanza mama, lazima uwe ni mtu wa kiki. Sasa hii mama na kiki wapena wapi? Mama, mimi na watu swala mamangu, liache tu. Liache. Tutajua tutafanya nini huko mbele. Lakini kwa sasa mama, naomba utulie. Usinione mimi hapa sitoki nje. Naogopa waandishi wa habari. Mapapalazi.
yani uko mtandao mambo yameshachafuka. Mimi mwenyewe mama nikiingia mtandao ndaka mbili naangalia kinachonihusu natoka haraka. Yani najua mama nikishatoka nje au nikishawasha tu data wanajua niko online watanichamba. Watanishushua mama nitaambia maneno magumu sana ya kuniumiza moyo wangu. Kwa hiyo mama, naomba utulie tu mamangu. Tulia. Jessica, mwenzetu maadimika wewe. Yani siku hizi hauonekani kabisa. Unajua nilikuwa nakutafuta nikwambie nini? Nilikuwa nataka nikwambie yule rafiki yetu alikuwa ameenda Morogoro amepata vijisent. Sasa kaandaa shughuli. Ya kucheza vigodoro vinini. Najua mwenzetu haupendelei. Wewe ni mtu wa ndani. Sasa ndugu yangu, inatakiwa nawe uje pale. Angalau hata wachumba wakuone. Utaolewa lini mwenzetu? Yani unakukaa ndani tu, huto umejifungia. Shoga yangu, usikose hiyo shughuli. Nasikia utakuwa mabwana kibao. Hautakosa mwenzangu nikwambie. Wewe unajua ni mzuri eh? Nashangaa kwa nini hutaki kutumia uzuri wako. Shauri yako shoga yangu. Hiyo ndio bahati. Na bahati haiji mara mbili. Ndugu yangu, uje nikupe siri usioijua. Hivyo nadhani mambo ya kucheza cheza mbele za watu, kuvaa nguo za kubana, kujiachia, unafikiri ndio unaweza kuwahi kupata bwana? Uje nikuambie sasa. Mwanaume yeyote mwenye akili timamu anayetaka kuoa, anayetaka kutengeneza mji, hawezi kuchukua mtu anayevaa nguo za uchi, anayejiachia mbele za watu, anakatika mbele za watu. Hawezi hata siku moja. Yaani ukimwona mwanamume namna hiyo, ujue yupo kwa ajili ya mapenzi au anataka tu akuchezee tu basi. Lakini ngoja tukwambie sasa, mwenzio, nimepata mchumba. Sio tu nimepata, ameulizia, kaambiwa anaenda kwa Jessica, ametulia, ana maadili. Kwa hiyo nyie pambaneni tu na hiyo shughuli yenu. Mimi najitunza kwa mchumba wangu. Uwe Jessica, acha kunitania basi. Niambie, nani wakakuona? Niambie basi rafiki yangu, ni nani huyo? Subutu, nyiwa vimba macho na wajua. Tena nyiwa kangasumu, naanzaje kuambia. Mchumba wangu ni nani? Mume wangu mtarajiwa. Nitawaambia, nitakapokuwa nimefunga naye ndoa, ndio nitawaonyesha. Lakini sasa hivi, ni mapema sana. Siwezi mniharibie ili tulingane. Haiwezekani shoga yangu. Wewe subiri tu, utamwona siku ya harusi. Usipokuwepo nitakuonyesha baada ya harusi. Kwa hiyo dada, endelea tuna shughuli yenu. Nendeni mkashughulike huko eti.